Iliwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri hapa nchini Tanzania. Tafadhali hakikisha unabonyeza maneno mekundu ambayo yapo chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka. Yes, nikukaribishe wewe ambao ni mara kwa kwanza kutembelea channel hii. Tafadhali hakikisha unabonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe, na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri hapa nchini Tanzania, hali kadhalika na nje mipaka ya Tanzania. Hii ndio sehemu sahihi utaweza kujipatia taarifa zote za kimichezo ulimwengu mzima kwa ujumla na siku zote masaa 24. Yes, bwana. Taarifa kubwa kwenye mitandao kijamii inawahusu Yanga Da Africans ambao wanaendesha mambo yao kwa umakini wa hali ya juu, na hivi leo taarifa kubwa kutoka kwao inaonyesha tayari jezi za msimu huu zimeshatoka ambazo zitatumika 2023-2024. Tayari afisa habari kutokea pale Yanga Da Africans, hapa tunamzungumzia Ali Kamwe, amethibitisha kusema jezi hizo tayari ziko maduka yote ambayo siku zote wamekuwa wakiweka huko ili ziweze kuuzika. Na tayari wadau mbalimbali amewasii wenzi kuweza kupata jezi hizo ili watinge vizuri sana au wapendeze, huku jezi hizo zikiwa zina muonekano mzuri sana kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini tayari afisa habari wa pale pale Yanga Ali Kamwe amezidi kuweka mkazo na kusema Tanzania nzima wanatarajia kutembeza jezi mkoa hadi mkoa kuhakikisha jezi hizo wananufaika wachezaji wote au mashabiki ambao wanafuatilia Yanga Africans kwa ukaribu sana. Nini maoni yako katika hili? Tuachie comment yako hapo chini nasi tutapitia. Kama ni mara kwa kwanza kutembelea channel hii, tafadhali hakikisha unabonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe, na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kupokea matukio yote au taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri hapa nchini Tanzania na ulimwengu wote kwa ujumla. Hii ndio sehemu sahihi ambako utapata habari za uhakika na masaa 24.